leo tumeanzisha huu mradi na tutafanya katika Kajiado County mzima. Tunaenda tukijenga vijana, tukijenga kina mama kupitia vikundi na kuwapa pesa na pia tukipeana vifaa vya biashara ili wa vijana wetu waweze kujikimu kimaisha. Fageta tuita group hiyo, todi tuhigure wira wa salon, mwana wa Kiserian. Ntuifageta idhwe, na unyubatogo die, to rent, tuabie biashara itu.